Yakoje kuelekea katika mchezo wa pili? Matumaini bado hajakata kwa sababu huu ni mchezo wa mpira, ni kwenda kupambana, kwa hiyo naenda kupambana. Kwa hali ilivyo mnakwenda kucheza away, kuna pressure yoyote? Mashabiki wao ndio watakuwa wengi zaidi kuliko sisi kwa namna ambavyo walikuwa wana support katika uwanja wa Mkapa? Sidhani kama mashabiki watakuwa watatufanya sisi tucheze mpira. Sidhani. Kuna neno gani kwa mashabiki? Watuombee dua tu kwa wingi. Asante.